Umepofusho macho na adui hataki uone makosa yako. Saba najua ukiwa hai, uone makosa yako na umeokoka, utatubu. Siku niambiwa hapa jana, wana uchungu na wanadamu kwa sababu wanaweza samewa 1,000 times. Sindio? Wao hawafanyi nini? Hawasamewi. Na ndiye angetaka wewe uigino kila dhambi ambayo unafanya ili usiombe msamaha. Kwa nini anataka wewe uchomeke? Kwa sababu yeye anajua moto upo na hakuna vile ataepuka moto. Tunapatana. Mpendwa, muamini Yesu. Tunapatana. Nilikuwa nimeambiwa nikifika nikuulize hili jambo kuhusu bado mambo ya imani. Imani kutokuamini kwako kikamilifu kunafanya unapuuza maneno ya Mungu. Sawa sawa. Ili wewe uokoke, ndio wewe sasa ujiite Mkristo. Si ndio? Siku ya kwanza kabisa yako chenye ulitumia ndio okoke ilikuwa imani. Tuko pamoja? Na ni imani yako ilikuleta kwa salvation. Uliamini nini? Yesu. Tunapatana. Ya kwamba ni mwana wa Mungu. Na ya kwamba alisulubiwa, akafa na akafufuka. Sivyo ndio ulifanya? Uliamini hivyo na ukapata salvation. Hakuna kitu ulitoa. Tunapatana. Na kutokea hapo ukaamini ya kwamba umesamehewa, na ikafanyika hivyo. Na ndivyo ilivyo kuwa. Kutokumwamini Yesu tena kulitokea wapi? Ndio kitu unafaa kujiuliza. Day one yako uliamini. Ndio simame uokoke. Ukweli uliamini. Si ndio? Je, uliamini kitu ambacho hakipo? Tuko pamoja? Amen. Nipe jibu. Ulikuwa naamini kitu hakipo? Hamna jibu? Akijiji. Nimeuliza swali, wewe uliamini kitu hakipo? Hamna jibu? Kwani akili zetu zinalalaje? Ama mmekalia? Mungesimama mungenipa jibu. Mmekalia akili yako? Jibu ni kwamba uliamini kitu kipo. Sasa mnataka mimi niwajibie? Atajeni ng'ombe. Watu wazima kwa bafu 18. Wewe uliamini Yesu yupo, si ndio? Kama uliamini Yesu yupo, sasa ilifika wapi akakosa ndani ya maisha yako ukarudi kwa dhambi? Nini kilifanyika? Ndio unafaa kujiuliza. Si ni mimi ndio niliamini? Niliamini kitu ambacho kipo, Yesu ambaye yupo, na ukweli ni kwamba alinisamehe dhambi na ukafurahia. Tunapatana. Maana wakati uliokoka, kitu uliambiwa ni kwamba umukiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, na ukasema naamini, si ndio? Na ukamkiri. Kwani ulikiri mtu ambaye hakuwepo? Si alikuwepo? Sasa ili urudi ndani ya dhambi, nini kilifanyika? Si unafaa kuelewa? Kwa sababu huyo ulimwamini, huyo mwenye alikusamehe dhambi hiyo siku, hiyo siku ndiye alianza safari na wewe. Bwana apewe sifa. Ama unimwambia naokoka, uniokoe leo lakini kesho uachane na mimi, niendelee na shughuli, akusamee tu hiyo siku. Ama wengine mliokoka dhati hiyo siku moja tu. Na kama ni hiyo siku moja, mbona uliendelea kwenda kanisani? Mbona? Tunapatana. Ndio mwimbaji akaimba wimbo mahali akasema, imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Kwa sababu wakati uliokoka ulisamehewa dhambi,
Kwa nini ulisamehewa dhambi? Ni kitu nafaa kuelewa. Ni kwamba kulingana mimi vile najua ni kwamba ni kama ulielewa dhambi zimevunja uhusiano wangu na nani? Na Mungu. Ama ungeelewa hivyo. Sio ndio ilikuwa day one yako kwa salvation. Ukaona madhara ya dhambi, ukamwendea Yesu akusamee ili arudishe uhusiano wako na nani? Na Mungu. Haukuokoka uwe mfuasi wa dhehebu fulani.